Nyama. Nyama. Nyama kulala kwa mzangu hivyo. Yama. Tapafuye vya yama. Yama mwewo. Tiniwa yama mwewo. Ama hii. Kufoku imi. Imi kufoku imi uja. Natala muna po mundu ufile ka. Kufoku ama hii. Fafo wa yami. Nya inya. Fafo wa yama fya lamu. Nano mba fya vigeno fya ufile fya ufile fya. Fashina fya kuna mibi ya ndesenda. Nini. Kufoku imi. Yama, Tamunene bwino yama. Ekyo tabugombira. Mulero lera tinkafwe. Awe yama. Eh? Sorry yama. Nati mbike wino yama. Ndiye kutanzia pano panga. Nabe kina njitira yama. Na kumfwa. Na ndebo na kila kumfwa. Ule vatu usenda wana kashiba angiwa uzawa na kumine na uweza kusisa na njue. Ya matimbatu wale kumushimwe ya manga mwafa panono mba ya makaidi. Kumiga kutigayo nga ule angra na njue. Ah! Ya mana mama! Ah! Na mama mkama! Na! Kumiga kutigayo. Ah maizo na mingu na jimuna watu wa ya mana wafini nomba. Ndipa nite niyo. Na dobi ya umayi ya kinkolo kwe kia na kifaya mwanjini. Na. Okay, yeah.